kwa Yesu kwenye kanisa la Mountain of Solution. Watu wa Kentucky wote karibuni, tunawakaribisha. Siku hiyo kutakuwa fire. Siku hiyo kutakuwa kwaya kutoka Michigan. Afrika shida. Hayo mambo ambayo unakwenda kuikalia kwa sababu ya kula. Biblia inasema hivi. Inasema katika kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wake wa 4, mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu. Siku hiyo kutakuwa fire. Kwa sababu hiyo nguvu alipewa na Mungu na ilikuwa mission ya Mungu. Alikwenda kekana mlangoni, akabomoa hiyo hekalu. Biblia inasema kana kwamba hiyo hekalu ilipobomolewa, wale watu waliowaua kwa kupigana waliouawa humo ndani ya hekalu walikuwa wengi zaidi ya wale waliouawa. Siku hiyo kutakuwa fire. The Mountain of Solution Choir. Manini walizaleo neno, hapo mwanzo palikuwa kwa neno. Vitu vyote vilifanyika ni kwa uwezo wake. Na Yesu yu Bwana.